Watoto tunalea wa nini? Kama vikundi kama zile zinapitishwa, wanaweza wazibiwe. Tulizaa wa nini? Hallelujah. Amen. Wa Kristo na kila mtu ambaye anamcha Mungu, sio wa Kristo peke yake, ni wakati wa kuombea nchi ya Kenya. Hii ni wakati wa kuombea nchi ya Kenya. Hii ni wakati wa kuombea nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuombea nchi ya Kenya. Kuko na vita kwa nchi ya kiroho. Hakuna wakati nchi ambayo inamuomba Mungu inastahili kukaa kimya, ikiona saa hii Kenya mwanamke anaweza kaa na mwanamke. Hiyo kikundi ilipitishwa, ati kikundi ya wanawake kukaa na wanawake, wanaume kukaa na wanaume. Hiyo ni ishara shetani ashachukua usukani nchini Kenya, na nchini Kenya haiko kwingine, hata hapa tuko nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha kanisa lazima tuamuke. Vita si kidogo. Watoto tunalea wa nini? Kama vikundi kama zile zinapitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulizaa wa nini? The meaning of family imepotea. Maana ya familia imepotea. Na kama wewe ni mzazi na wewe ni mcha Mungu, hii ni wakati wa kuombea nchi ya Kenya. Iko mambo mengi sana ambayo ni kinyume na kitabu takatifu cha Mungu. Na hata nawaambia watumishi wote wa Mungu nchini Kenya, hii si wakati wa kulala. Hii ni wakati wa kuomba na wakati wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wachani nimwambie mambo mengine inaweza pitishwa. Lakini nimwambie ukweli, tunaweza kuwa na pesa lakini tukose ya kununua na hiyo pesa. Mungu atupiga na njaa kila wakati. Pesa inakuwa useless. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wa Kristo na kila mtu ambaye anamcha Mungu, sio wa Kristo peke yake, ni wakati wa kuombea nchi ya Kenya. Amen. Saa hii mlipima mkasema kuko na El Nino inakuja. Ndio, kuko na El Nino inakuja. Lakini El Nino mnajua maana yake ni nini? Ni mvua bila baraka. Mvua kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Biblia Mungu akasema nitammaliza na maji. Mwishe. Kwa sababu ya vile mmeenda kinyume na mimi. Mimi naomba Mungu na namwambia Mungu, Yehova, na kuomba hata kama mvua itakuja, isikuja ya kuua watu, isikuja ya kutuua Yehova. Na Yehova namwomba kama itawezekana Mungu, na kama ni mapenzi yako, tupee mvua tu yenye haina kifo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hata tushinde hapa tukiimba El Nino inakuja, hiyo yote itakuja na itamaliza, ama ikose kuja, kukue na kiangazi mpaka tukumbuke Mungu. Juzi tu tulikuwa tunalia kila kanisa, Mungu tupatie mvua, Mungu tupatie mvua, Mungu tupatie mvua. Baada ya hiyo tumeshiba. Naongea na nchi ya Kenya, sio kanisa peke yake. Tumeshiba na tumesahau na Mungu kabisa. Kabisa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sitaongea mengi.